mumekubali Yaza njoo awe waziri wangu wa mambo ya madini na mambo ya uvuvi na mambo ya blue economy na mambo ya maritime affairs. Wangapi wanakubaliana na mimi nimpatie hiyo kazi Jali Hassan Joho? Tushakubaliana. Mumesema tuunganishe Kenya. Munasema tuunganishe ama tutenganishe? Munasema tuunganishe ndio tufanye kazi pamoja, tulipe madeni pamoja, tusomeshe watoto wetu pamoja, tufanye biashara pamoja, tufanye uwekezaji pamoja, tutafute ajira kwa vijana pamoja. Hebu nione wale wanasema tutakubaliana twende safari hiyo pamoja. Hey! Yaani nyinyi watu wa Mombasa Mwanga mko mbele hivi. Yaani mnasoma barua